Katika mkutano ni shetani tu, kwa maana shetani alipanga tusiweze kumaliza mwaka, lakini kama Mungu tuweza kutuwezesha tukafika leo siku ya mwisho wa 2024, shie bote tunapaswa kuwa na furaha, na mwenye ana furaha tu ni shetani, kwa maana hakuweza kutuweza. Amen, amen. Kama tungali tunaishi haiko kwa nguvu zetu, lakini kwa nguvu za Mungu. Kwa maana Mungu alikufungula macho ya kiroho, angalia namna gani shetani alikutafuta katika mwaka wote mzima. Inawezekana unaweza lala uko na sifu Mungu mpaka usubuhi, lakini kwa kuwa hauna macho ya kiroho ya kujua watu kwenye Mungu alikutoa na watu kwenye Mungu anakupeleka, ndio maana unabakia kimya. Tuko na somo ya mfupi ambayo tutazungumza kwa muda mchache, ambayo inasema ni turu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Utaambia tu jirani yako, c'est mon tour, ni turu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma ndani ya kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 11. Tutasimama tusome neno la Mungu. 1 Samuel chapitre 5. Tunasoma kitabu ya Samueli wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 11. Tunasoma mstari 11 peke yake. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Amen. Amena. Shangilia neno la Mungu, shangilia neno la Mungu. Tunasoma somo yetu ambayo tutazungumza usiku, tubu ya mwingine na kunakuwa tubu ya mwingine. Amen, amena. Lakini usiku ya leo haiko tubu ya mwingine, lakini ni tubu yangu, ni tubu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliona iye mwaka 2024 ambao tulimaliza, ambao tunamaliza leo, tuliona wengine walikuwa na mahitaji na mahitaji yao yakajibilika. Wengine walikuwa naomba wapate kazi na kazi zikafanyika. Lakini wewe kwa maisha yako inawezekana hitaji yako ndani ya hii mwaka iweza kujibilika. Bwana Yesu asifiwe. Na ukashuhudia ukubwa wa Mungu, kwa maana uliona Mungu anatendea watu wengine. Na usiku wa leo hatutamani tena uweze kushuhudia ukubwa wa Mungu, kwa kuwa Mungu alitendea wengine, lakini naomba ushuhudie ukubwa wa Mungu, kwa maana we Mungu alikutendea. Ndio maana tunasema somo yetu inasema ni turu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maisha yetu ya Ukristo kunakuwa pia turu yenye Mungu anaachiaka wanadamu waweze kukamata nafasi kwenye maisha yetu. Na inawezekana wewe mwaka uliweza kuishi na wanadamu wakapata nafasi na ukamata turu yao kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanadamu akikuwa na turu kwa maisha yako, ndio pale kwa mwenye mwanadamu anaonaka ya kwamba wewe unakufa. Ndio kwenye mwanadamu anaonaka ya kwamba wewe hauwezi jifalia. Ndio kwa mwanadamu anaonaka magaba hii mwaka unakufa. Lakini turu ya mwanadamu ikifika, ni sharti kwenye wanadamu walikuwa wameona mwisho wake imefika, ni sharti Mungu aanzie pale. Na tuko na haja hii mwaka wa 2025 ambao tunaanza siku ya kesho ama na zero hapa. Hii 2025 isiwe mwaka ya bengine, lakini hii 2025 ikuwe turu yangu ya kubarikiwa. Ikuwe turu yako ya kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii mwaka siku tuone tu wengine ndio biko napata makontrakt za mzuri. Tuone wengine biko natembelea tu magari za mzuri. Wengine biko nauza manyumba za mzuri. Hapana. Tunatamani 2025 ikuwe na shie mwaka yetu. Ikuwe na shie mwaka yetu yanashiza shimama, tunasema kweli nimeona Mungu katika maisha yangu.
na Biblia inasema ya kwamba tutakula matunda ya ulimi wetu. Kenye unakiri ni sharti Mungu akitimize. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikiri madhaifu, na ile madhaifu utaiona, lakini ukikiri baraka ni sharti zile baraka uzione. Na mimi natamani usiku ya leo mtu mmoja akuwe na hasira takatifu. Wakati uko naabudu Mungu hapa, ambia Mungu, hii mwaka niliona kweli ulitenda, lakini ulitendea njoo wengine. Natamani sasa hii mwaka ninapoona unatenda, uanzie kwanza kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo kwa tunasoma mkitabu kia Samueli wa kwanza na sura ya 16 ni habari ambazo Mungu alituma Samueli katika nyumba ya Yese. Bwana Yesu asifiwe. Na hii fasi Biblia inaniambia kwamba Saulo ndio mwenye alikuwa mfalme mwenye na tawala nchi ya Israeli. Na ikafika wakati ambapo tuu ya Saulo inaisha, na Mungu akaandaa sasa tuu ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nilikuwa nasoma hii neno nikaelewa ya kwamba kumbe kuna watu wanezi inuka mbele yetu, kumbe ni tuu yao, na kuna wakati tuu yao itaisha na si tuu yetu inaanza. Na wakati niliposoma hapa nikaelewa ya kwamba kama unaona mwingine anafanikiwa mbele yako, hapana kujisumbua, ikala kwenye mapenzi ya Mungu na waambie Mungu, najua ya kwamba wewe Mungu mwenye ulitendea huyu hauyakufa na mtu anitendea kesho. Kama yeye anatembelea mtu gani leo ni tuu yake, na mimi inawezekana kesho itakuwa yangu. Lakini tunakuwa na tatizo sio wa Kristo, tunapoona mwaka naisha na hatukufanikiwa tunakata matumaini. Pia ninacho nikwambia kwamba Mungu anafanya kila kitu kwa wakati wake, na anatendea kila mtu kwa tuu yake. Hata upresse Mungu namuna gani, hauwezi sukuma Mungu atende na wakati wako haiyafika. Hauwezi sukuma Mungu akutendee na muda wako hauyafika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio mimi naambiaka watu, mtu akiuza gari mbele yako, hakuuza gari yako, aliuza njoo yake. Yako ingali pale pale. Mtu akiuza nyumba mbele yako, hakuuza nyumba yako. Nyumba yako ingali pale pale. Mtu akiolewa mbele yako, hakuolewa ndoa yako, lakini aliolewa ndoa yake. Yako iko pale pale. Mtu akisafiri mbele yako, hakwenda mvoyage yako. Voyage ingali pale pale. Na haiyamaanisha ya kwamba kama wengine wanatangulia ndio kusema wewe hautafika. Kuna wale walitangulia na wakafika mbele wakakwama, na wale waliotokea nyuma wakakuya na wakaendelea mpaka mwisho. Na wewe inawezekana Mungu iko na kureserve. Uache kwanza uone kisi wengine wanaendelea, sasa na kwama pale mbele, sasa Mungu anakuleta, wewe hautakwama tena pale, lakini Mungu anakupandisha utukufu juu ya utukufu. Na Mungu anatulomba tu tubakie tu waaminifu mbele zake. Mungu anatulomba tuchunge tu muda wake timie. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maisha kila mtu kuna kuwa muda wa wanadamu na kuna kuwa muda ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati muda wa wanadamu iko, njoo wanadamu wanakusemeaka mabaya, watu wanakuchukia bila sababu, watu wanakufukuza bila sababu, unafanyizia watu mema wanakulipa mabaya, na unajiuliza kwa nini Mungu mimi nakuwa hivi? Pia neema ile ni muda wa wanadamu. Muda wako ikifika, ni sharti Mungu alipele mema yote ndio nitendeaka watu, ingalao watu walikurudishiaka mabaya. Mungu hajawahi lipa mabaya kumema. Mungu analipaka tu mema kumema. Asili ya mwanadamu ndio kulipa mabaya kumema. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaambia Samueli, aseme Samueli, utaendelea kuomboleza mara ngapi ama wakati gani kwa ajili ya Sauli? Ule Sauli alishamkataa. Maana yake Mungu anaambia Samueli, muda wa Saulo ilishaisha, ama tuu yake inaisha, inafika sa tuu ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Inafika tuu ya Daudi. Na Samueli anajaa naoga, anasema natoka namna gani mbele ya mfalme? Naenda namna gani mwa ile mji? Inawezekana mfalme akiniona ataniua. Bwana Yesu asifiwe. Samueli akajaa naoga. Kwa nini? Alikuwa anajua jinsi ya kwamba Sauli angana mamlaka ya kifalme. Kumbe muda wa Sauli alikuwa ameisha na Mungu ameandaa mtu mwingine. Na Mungu akamwambia, wende usiogope. Kamata ndama utasema unanitolea sadaka.
Bwana asifiwe sana. Na Mungu akamwambia, mimi nakutuma ndani ya nyumba ya Yese. Mimi nakutuma ndani ya nyumba ya Yese. Lakini Mungu akamficha kitu kimoja. Hakumwambia jina ya mtu mwenye Mungu anachagula. Bwana Yesu asifiwe. Na Samueli, Biblia inaniambia kwamba anaenda. Na wakati anafika, anaambia Yese, uite watoto wako wote. Maana yake hata umoja sikose. Na Yese akasema ndio. Yese akaita watoto wake wote, akasababu umoja. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Yese anaita watoto wake wote, na wakati Samueli anasimama pale, anaona mzaliwa wa kwanza wa Yese kwa macho ya binadamu. Samueli akasema, kweli mpakaliwa mafuta ya Mungu ni mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza, Samueli alikuwa na rezo kama vile mwanadamu, kwa maana anajua ya kwamba sheria ya jamaa inalomba kwanza mzaliwa wa kwanza ndio mwenye ainuke ili aweze kuinua watu wengine. Ile ni sheria ya jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na Samueli naye akatembea kama vile sheria ya jamaa, kwa maana alikuwa kimwili, na akasema mpakaliwa mafuta wa Mungu ni mbele yangu. Napenda sana Mungu akamwambia Samueli, gesi wako naona Eliabu, haiko njoo kisimia Mungu niko naona, kwa maana we mwanadamu naangaliaka mwili, lakini mimi Mungu mimi naangaliaka roho. Na wakati nilikuwa nasoma hii neno, ikanipeleka katika ulimwengu wa roho, nikagundua ya kwamba gisi wanadamu niko na kuona leo, haiko ndio gisi Mungu iko na kuona. Inawezekana watu wanaona wanakufa, lakini Mungu iko na kuona unaendelea, unapanda viwango zaidi ya kawaida. Ndio maana usisikie sana kenye watu wanaongea juu yako, lakini sikia kenye Mungu anaongea juu yako. Mungu akamwambia, haiko gisi wako naona njoo gisi mie niko naona. Bwana Yesu asifiwe. Acha watu bakuzarau, acha watu bakuache, acha watu bajitenge na wewe. Biko na kuona leo wanasema pembeni ya huyu mtu hakuna msaada, habajue kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Habajue kesho yako, juu biko naona kimwili. Banaona kila siku navala nguo moja kuanzia Janvier mpaka Desembre, na banasema inawezekana huyu yake imekwisha. Lakini nasimama kwenye madhabahu ya Mungu usiku ya leo na kutangazia baraka kama mtumishi wa Mungu. Hii mwaka wa 2025 Mungu aifanye kuwa mwaka yako. Mungu aifanye kuwa sezo yako ya benediction. Maka watu yote wenye walinenaka mabaya juu yako wakuwe wa kwanza kushuhudia utukufu wa Mungu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Samueli akamwambia, leta wa pili. Yese akaleta wa pili. Samueli pale hakutumikisha tena kimwili, alikuwa tayari ameingia kiroho. Akasema Mungu hakuchagula huyu. Akamwambia leta watatu. Analeta watatu, anamwambia Mungu hakuchagula huyu. Leta wa nne, akamwambia Mungu hakuchagula huyu. Leta wa tano mpaka wa sita mpaka wa saba. Samueli akamwambia, sijaona mpakaliwa wa Mungu hapa. Na maandiko yananiambia kwamba adui ya mtu ni mtu wa nyumba yake. Nani mwenyewe kunapiganisha baraka za Daudi? Ni baba yake mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya nini banamwambia alete watoto yake bote, lakini anaacha umoya? Bwana Yesu asifiwe. Anaacha umoya. Bien-aimé, nataka kuambia kwamba mzazi mwenye alikuzaa anaweza shindwa kusaidia, lakini kuko mzazi mwenye hawezi shindwa kusaidia, ni Yesu Kristo. Mzazi mwenye alikuzaa anaweza piganisha baraka zako, kwa kuwa anakuwa na upendeleo, anajua anaomba fisi ene kwanza, na huyu kade ndio mwenye anatakiwa kupata wa mwisho. Na hizi sheria za uzalio wa kwanza zimeikalia watu wengi. Asema huyu hawezi barikiwa kama mkuu wake habarikiwa, huyu hawezi olewa kama mkuu wake hawezi olewa. Pia na nacho nikwambia kwamba kama hii sheria imepikalia jamaa, hii madhabahu ya Mungu nasimama ile sheria kuachililie na uone miujiza ya Mungu. Bien-aimé, sheria ya uzaliwa wa kwanza inagandamiza watu wa mikono, na anampenda, anatumika, anapana mali juu yake.
Lakini kwa kuwa kulikuwa sheria ya uzaliwa wa kwanza, baba yake Labani akasema hapana, Rasheli hawezi enda kubunyumba na mkubwa wake haiko hapa. Kumbe anaomba mkubwa ndio maende kwanza, kisha mdogo yeye abakie kwanza hapa. Na kuna watu walifungwa majamaa, kama wa kwanza hajainuka, nyie wote bachini hakuna kuendelea. Lakini ile ilikuwa sheria ya wazazi, na leo naomba Mungu wa madhabahu ainuke mu maisha yako, ile sheria ya jamaa yako ianguke, ile sheria ya wazazi ianguke. Leo kwa tubu yako ushuhudie matendo makubwa ya Mungu. Akasema sehemu sheria ya kwetu, mdogo haezi olewa na mwa kwanza angali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wako wa victim ya hii mambo, lakini hii mwaka Mungu akutoshe mwa hii mambo. Tulizaliwa mu mafamilia zilikuwa zimewekewa masheria. Kama wa kwanza yapataka kazi, maana na wa mwisho wote hawatapataka kazi. Kama wa kwanza yaolewaka, maana na wa mwisho hawataolewaka. Pia ninacho nikwambia kwamba kila mtu yuko na tubu yake. Kila mtu yuko na tubu yake. Na inawezekana leo ni tubu yako bien-aime. Niko naongea njoo na watu ya imani. Leo tuko mwisho wa mwaka. Na kama tuko mwisho wa mwaka, Mungu amenipa mamlaka kubariki taifa lake. Na mwenyeko na imani atatoka hapa leo amebarikiwa. Kwa tuna imani mbele ya Mungu. Asema Samuel akamwambia watoto yako njoo wote hapa. Sikia sasa Yesu. Ase kuna bakia umoya. Njoo mdogo wa wote. Na iko kule kwa mapori, iko anachunga kondoo. Anaanza mudenigre kwanza. Tu Samuel asikie jisikale kadogo, hakana hata vale. Ndio Samuel asema kwa tukamata na mzaliwa wa kwanza. Kumbe ile siku haikuwa tu ya mzaliwa wa kwanza, ilikuwa tu ya mtu mwenye ako neglige na familia. Ilikuwa tu ya mtu mwenye anazalaulika mjamaa. Na inawezekana wewe hapa, wewe unazalaulika mfamilia yako. Inawezekana wewe hauna maana mfamilia yako. Na leo niko naongea na watu ambao familia imewatupa, ambao rafiki wamewatupa, ambao watu wameona wewe hakuna siku moja utakuwa msaada. Mungu akutoa pale walikupeleka, na Mungu akufanye nguzo ya jamaa yako leo. Mungu akufanye nguzo ya familia yako mwa hii année 2025. Aseme kuna bakia kamoya. Bien-aime. Kuna watu wanateswa mafamilia. Unazaliwa mfamilia juu au kupata wanaona macho yako na mikosi. Juu au kupata wanaona hauna vale, na mmageni wa familia hawakuitaje tena. Lakini acha leo kwa tubu yako. Familia baanze kuita. Napenda sana maandiko matakatifu. Biblia inaambia kwamba wakati Samuel alisikia jinsi kungali umoya, Samuel akuangalia kabudogo, Samuel akuangalia kupogi kwenye iko, lakini Samuel akasimama kama vile mtumishi wa Mungu. Samuel anaimpose sheria yake ndani ya nyumba ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Samuel anaimpose sheria mu nyumba ya Yesu. Kumbe mtumishi wa Mungu iko na mamlaka ya kuimpose sheria ya Mungu ndani ya familia yako. Kama tunaoko mwa hii kanisa kuwa sheria ya familia, na mie kama mtumishi wa Mungu na impose sheria ya Mungu ikutoa mwa ile sheria. Samuel akasema nini? Samuel anasema kuanzia Isa tuko hapa, hakuna mtu mtaikala tena. Bwana Yesu asifiwe. Aseme mshasoma pale, aseme hatutaikala mpaka Daudi afike hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ule mwenye baneglige kwa kupori, ule mwenye alisema njoka kidogo batu yote munyumba. Unajua mdogo mbakubwa anaonewaka sana. Yeye ndio alikuwa wa mwisho. Maana kila mtu anaweza mpiga, kila mtu anaweza mtuma, kila mtu anaweza mtombokea. Yeye ana mdogo kwake. Lakini siku moja sasa ilifika tubu yake, Samuel akaimpose sheria. Akasema kuanzia Isa hakuna mtu mtaikala tena humu. Na Yese baba yake hana tena mamlaka kuikala mnyumba yake kama kala kama mwisho akayafika. Tubu ya mwanadamu ikifika, Mungu anakutengenezea kwanza heshima. Pale pale fasi kwenye ulizagaulikia, ndio kwenye Mungu anatengenezaka heshima yako. Mungu akipenda kukuheshimilisha,
haendaje kuheshimilishia mali, anakamataka tu ile nafasi watu walikudharau, pale pale ndio heshima yako inatokeaka. Na Mungu akiheshimia mwanadamu atosimame namna gani umchafule. Kama Mungu alishamheshimia, kuchafula yako haitavuta heshima ya Mungu kwa maisha yake. Aseme hatutaikala. Kulikuwa meza pale, alikuwa anapokea sacrificateur hivi, alitayarisha meza mzuri, lakini wakamwambia Yesu, hii nyumba ni yako, lakini hautaikala. Kama mtu mwenye tugu yake anafika hayafika hapa. Balikuwa wanafaa genyo, ile ilikuwa genyo ya kabambi ya kupokea mgeni mwenyewe special, lakini Daudi habakumuitaka. Make na magenyo za familia za kawaida habange muwazaka hata. Lakini siku moja Mungu selifika tugu ya Daudi, Mungu akapenda kuambia Yese, uko na neglige Davide, memia Mungu mwenye wanadamu wanashusha, ndio mwenye mia Mungu minainuwaka. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo kwa watu wenye biko saba Daudi, hapo kwa watu wenye biko saba Davide, ndio bashie shitu kwa Davide. Tutoka mafamilia zenye atokwe na shida, hakuna mtu unayeziita akusikie. Atokwe na magumu, ni magumu yako. Hakuna uite muyomba hata kusikia, ukiita shangazi hata kusikia. Lakini telmake Mungu ni Mungu wa rehema. Wakati tulipomtumikia kwa kweli na kwa haki, akatufanya kama vile Daudi ya familia. Na wewe ikala tu kwa magoti ya Mungu, siku moja Bwana atakufanya Daudi wa familia yako. Daudi hakufahamu mingi. Daudi alikuwa kupori, lakini alikuwa mpresence ya Mungu. Daudi alikuwa kupori, lakini alikuwa chaguo la Mungu. Haijalishi fasi kwenye huko, haijalishi familia fulani unatoka nani, haijalishi unatoka mvillage gani, kama tu yako inafika, pia nemena kuna pia mbele ya Mungu wa madhabahu. Mungu aangaliake fasi kwenye huko, wakati yako ikifika, hata mkialala anakutosha, anakuikalisha na wafalme. Na hii mwaka niko na kuombea Mungu akutoshe mkialala, akuikalishe na wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi wakati banenda muita, mimi nawaza kule kupori, balikuwa banamuitaka Petit Daudi. Petit Daudi. Mwenye alienda muita hivi ile siku akuita tena Petit. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mtu anakia mpakala kwa mfalme, utamuita tena Petit. Hivi alienda muita baba kule kunyuma kwa mgeni wa special. Daudi vya akamwambia, sasa mbona sasa wageni wanakuaka amunitake magabi na kuwa asione mgeni, anasema mpaka we Daudi ufike. Kama mimi ndio Daudi pale nikujishimama kwa kwanza, nikusema na mimi ndafika kesho. Maana mbakie mnashimama ndio mkomprendre ya gisi mlikuwa mnanineglije, lakini ilikuwa chaguo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia yangu inaniambia kwamba sasa Daudi anachomokea. Sasa Samuel anamuona, Roho wa Mungu anaongea na Samuel, anamwambia mchaguliwa wangu njoo ule sasa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Aseme Samuel akamata pembe yake, akamwangia Daudi mafuta ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Mbele ya kaka yake, mbele ya baba yake, Mungu anamchagula na mpaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi najiulizaka juu ya nini Mungu alionaka ka David ndio ka kidogo. Kamungere kwa asili ya kwetu kwa baberger abasomaki. Usikia mtu ni mungere maki asomaki. Lakini Mungu anaacha wale wa Eliabu. Eliabu alikuwa jea, alikuwa pomba. Lakini Mungu hakumuona. Mungu anachagula ndio ka David, kale ka mtu kwa kuzagaulika. Bwana Yesu asifiwe. Akamupaka mafuta, aseme na Roho wa Mungu akashuka juu ya David. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wakati wanapaka David mafuta, David akuwe mfalme, ile saa Daudi ashakuwa mfalme, lakini haya kamata kiti cha ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kuko ufunuo mimi nataka kupatia, atakusaidia. Unajua watu wa mingi, Mungu anaweza kuprometre sai, anakuambia mtoto wangu mimi nakupatia nyumba. Ile nyumba ngali mkiroho, lakini ile siku Mungu alikwambia nakupa nyumba, kama ulikuwa unapangia bae, ile siku unafika mlupango wake uko na dunda,
Akitaka kusemesha unamwambia wewe utaniambia nini? Mimi Mungu ashanipatia nyumba pale kuihusi pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi napenda Daudi sana. Daudi anajua akishinisha kuwa mfalme, lakini hakwenda kimbegembege, alitembea na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Njoo ufikie tugu yako vizuri, inalomba utembee na utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi angetoka pale tu anaenda kwenye Sauli kwa anamwambia mimi njoo nichukue mfalme, ile siku mangemuwaka. Bwana asifiwe sana. Lakini kulikuwa kuko ma principe juu mtu akwe mfalme. Tutagusia pale sasa, tunafika pale. Tutaongea sasa ingine point yenye nasema kama tugu yako inafika, Mungu anakufaka mshindi mbele ya wote wanaopigana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua gisi tuko hapa shie bote. Kuko mtu mwenye anakuonaka tu naishi, anasikia roho yake inaluma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu anapendaka tu ukufe, haukumkosea, haukumfanyizia kibaya chochote kile, lakini presence yako tu inamkwaza. Na huko wengine wanatowaka na pesa juu ukufe. Lakini kama tu ya mwanadamu inafika, ataba ende chini ya mai, ataba pande juu ya milima, ataba pande juu ya miti, habawezi kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Habawezi kushinda. Na hapa tunaingia mu kitabu cha Samueli tu ile wa kwanza, sura ya 17 na mstari wake wa 31. Hapa tunapata tu ni habari, tuko tu habari za Daudi leo. Tuko hapa kwenye Daudi anapigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inaambia kwamba taifa ya Israeli ilikuwa taifa teule ya Mungu, na hii taifa teule ya Mungu ilipitia shida na vitisho. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa mimi naona problemi za Israeli inanirudi yake kuniambia ya kwamba kama Mungu amenichagua ni sharti vite kwa maisha yangu. Kama Mungu amekuchagua ni sharti upitie vita. Na ikafika siku yenye Wafilistini wanainukia Israeli. Na wakati Wafilistini wanainuka, Sauli anakusanya majeshi yake bote, force speciale yake yote, akaituma muvita. Lakini kule kwenye balienda hakuna mtu alishinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaambia kwamba Goliath alisimama pendant 40 jours na Israeli haishinde vita. Ikafika wakati Goliath anasema, Israeli msimame sasa, mchagule mtu mmoja mwenye atasimama apigane na mie. Bwana Yesu asifiwe. Na Israeli kwa kosekana ule mtu akafanya nini? Akakosa. Na ikafika wakati yenye Daudi anakaribia pale, anasikia jinsi Goliath eko nasema. Daudi ndani mwake anajua ya kwamba roho wa Mungu iko juu yangu, alishanipaka mafuta. Hii vita inafanyika juu utukufu wa Mungu uonekane. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anakaribia pale sana, sikiliza, anauliza sasa, mtu mwenye ataua ule Goliath mfalme atamfanyizia nini? Bakamwambia ataacha nyumba ya babake huu na atamtajirisha na atampa binti wake. Eliabu alikuwa pale, grand frère na David. Akaambia David, mimi nakujua wewe, unakia fanya nini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Eliabu alikuwa anajua David kimwili, lakini alikuwa anajua Daudi kiroho. Akasema mimi nakujua. Daudi akamwambia, mimi nakukosea nini? Daudi sasa aliendelea kusema ile maneno, mfalme Sauli anasikia. Anasema muletee ule Daudi hapa. Sasa Sauli anaona David anamneglige. Anasema weka jeune garçon kidogo, utamweza namuna gani kuweza kushinda ule Goliath mwenye alishanishinda mimi mfalme, mwenye alishashinda baaskari yangu bote. Daudi nampenda sana, alikuwa mtu alikuwa anatembea na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatembea na ushuhuda, akaambia mfalme, aseme mfalme usiogope, kwa ajili yangu ndiye mtumishi wako. Kwa maana wakati nilikuwa nachunga kondoo za baba yangu,
simba na dubu alichomokea, nikapigana nao na nikamuua. Ule Mungu mwenye alipatia uwezo wa kuua ile simba atanipatia uwezo wa kuua nani? Goliati. Mtu akitembea na ushuhuda hakwake na oga. Unajua kama Mungu mwenye aliponya jana, hata na hii magonjwa ataimaliza. Sheba Kristo tunashindwa vita kwa maana hatuna ushuhuda na Mungu. Ukijua tu si Mungu aliniokoa, nilikuwa msio fulani, Mungu akanitoa ndani. Ule Mungu alitoa ndani, na mbele ya hii shida Mungu atanishindia. Bwana Yesu asifiwe. Saa yenye Sauli anasikia ushuhuda, akasema inawezekana ni kweli Bwana. Akapatia Daudi mavazi, akaambia Daudi vala. Daudi anavala mavazi ya kifalme, anavala mavazi ya mfalme ya kwenda pigana nao vita. Mfalme anampatia mkuki, Daudi anavala bien. Sasa Daudi anamaliza, anaambia mfalme kamata biako. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisema juu kwa mfalme kuna lomba upitie mambo matatu, na hauwezi kuwa mfalme na upitie mambo matatu. Ya kwanza juu kwa mfalme inalomba ukuwe mtoto wa mfamilie royale, ndio utakuwa mfalme. Ya pili inalomba mfalme yeye peke akupatie ufalme wake kumkono yake. Na ya tatu inalomba mwenye alikuwa eneo ama fisi eneo ile ufalme, naye agusaidie ufalme wake. Na inalomba Davide hii vitu yote akuwe nayo. Ndio wakati mfalme anampatia mavazi yake ya kupigana vita, mfalme mulimwengu wa roho iko anatosha ufalme wake peke, anaipatia David. Na ya pili, wakati David anafanya alliance na Jonathan anamwambia kuanzia leo David, roho yangu imekuwa kama vile roho yako, naye akatosha mangu yake akampatia. Jonathan naye anasaidia na ufalme wake kwa Daudi. Na Daudi wakati anaweza pigana vita, mfalme anampatia binti wake kwa bibi yake. Mara mwa mfalme anamleta mfamilie royale, na mara mwa Daudi anaeneza kriteria ya kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia yangu inaniambia kwamba anaenda sasa kupigana vita. Analogota tu majiwe 5. Anatoana na mshageti yake, anatia ile majiwe msakoshi yake. Anaenda kupigana vita. Sana karibia Goliath pale. Goliath anamuona akamneglige. Goliath akafanya kwanza nani? Bakasifaa kwanza akoo mapatano na Daudi. Goliath akasema ukinishinda, sio wa Filistini tutakuwa watumishi wenyu. Na Daudi akamwambia na mimi ukinishinda, sio wa Israeli tutakuwa watumwa wenyu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi wakati anaingia mvita ya kwanza, Daudi anajua ya kwamba mie gisi niko Daudi sipigane kama Daudi. Donge nikishindwa taifa yote nashindwa, na nikiweza taifa yote naweza. Kuna watu wanatembea na wako na watu wanabategemea nyuma. Unajikuwa na watu wanakutegemea nyuma, haufanyake yeye mwenyewe uko nafanya. Juu unajua mimi nikishindwa hii taifa yote kwa nyuma yangu inaanguka. Na saa yenye Goliath alimuona akamwambia, sasa wewe unanikuia tu kwa mshareti na majosi kama mimi niko imbwa. Ase leo kichwa yako ndaikata na nyama za pori zitaikula. Napenda sana mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi akasimama na ujasiri. Ingalau alikuwa kijana mdogo, akaambia Mfilistini, akamwambia Goliath, unanikuia kwa mpanga na mkuki. Lakini mimi Daudi mwanaona hapa, mimi nakuia kwa jina la Mungu wa majeshi ya Israeli uliyemtukana leo, na ule Mungu atakuweka mikono yangu na kichwa yako ndaikata na nyama za anga zitaikula. Nilipenda kuambia mtu mmoja ya kwamba kuna watu walienda kuwaganga wakapana pesa kwa ajili ya jina lako. Kama wao walipana pesa, utaita Mungu wa madhabahu ya SSA na Mungu anakupatia ushindi mbele yao. Hii mwaka wa 2025 ikuwe anenye Mungu atakupigania vita yenye alishinda wazazi wako. Mungu akupatia ushindi juu ile vita yenye ilishindikanaka, Mungu akupatia ushindi. Akamwambia unanikuia kwa mpanga. Na Biblia nasema Goliath ile mpanga yake ilikuwa ya dhahabu, ile mkuki yake ilikuwa ya dhahabu.
Lakini Daudi akamwambia, hata unakia na vile vyote sione vile. Mimi nakia na jina la Mungu. Mwenye anatembea na jina la Mungu ashindwake. Uko nashindwa juu uko natembea na jina yako. Uko nashindwa juu uko natembea na jina la baba yako. Uko nashindwa juu uko natembea na jina la muyomba yako. Leo kiamua kutembea na jina ya Mungu, mahali kote ulishindwa jana, leo utaweza ile nafasi. Daudi wanaingia mkomba. Biblia yangu inaniambia kwamba Daudi alikamata tuli moya, anaingiza mkono mule mkobeo yake, anatwala lijiwe moya, na ile lijiwe moya sana itia mshareti, anaipiga mara moya. Sasa ile lijiwe naenda, ile jina ya Mungu mwenye Daudi alitaja ikabebe ile lijiwe na presio, ikapiga mara moya mpanja ya uso wa Goliath, na Goliath akaanguka chini. Hii mwaka Mungu asimame, aangushe kila Goliath mwalisimama kwa maisha yako. Unajua kwa Goliath wenye walishatuinukia, unataka piga hatua anakurudisha nyuma. Unataka endelea hivi anakurudisha nyuma. Unataka enda huko anakukokota. Ule Goliath Mungu akuangushia maida 2025. Kama magonjwa ndio Goliath anakutawala, ianguke, ikuachilie, upokee uponyaji mjina la Yesu. Kama ni somaje ndio Goliath yenye nishashindwa kuacha, leo kuache. Kama seliba ndio Goliath, nasema ikuache. Aseme Goliath akaanguka. Sikia kinibariki hapo. Sasa Goliath anaanguka, Wafilistini wote wenye walikuwa nyuma ya Goliath bakageuka bakakimbia. Bakajua si leader wetu anaanguka. Kama leader wetu anaanguka, kumbe shebe tunabakia, hatuna tena nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Acha Mungu aangushe leader wa baenemia. Akianguka tu, vote yake bataanza njia. Na saa yenye walianza kimbia taifa la Israeli, naye walikuwa nyuma ya Daudi, wakasema na shia leader wetu wanaganye, kumbe na shia tukimbie tubafate. Biblia inasema ya kwamba wakabakimbiza, wakateka na kambi zao. Mungu atakupatia ushindi mbele ya maadui. Mungu ananyang'anyana vitu vilikuwa vya maadui, anakupatia avyo. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akagukia pale kwenye Goliath iko, akamata mpangaji akakata kichwa cha Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Na historia ikaandikwa. Ingelikuwa Goliath ndio mwenye aliwaka Daudi, historia haingeandikiwaka. Juu angelisema tu Goliath anaonea tu Daudi juu Daudi ni kapeti. Lakini juu Daudi alikuwa wa kidogo, banaangalia Jeamu anaangusha, wakasema hii haiwezekane. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe sasa yenye Jeamu wako ataanguka, sababu anaona taya yako na taya Jeamu, wanasema hapana. Huyu mtu haiko mtu wa kawaida, huyu mtu yuko na Mungu mzima. Daudi anakata ile kichwa, hapa ndio kulinibariki sasa. Sasa Daudi anakia na ile kichwa, Sauli anasimama na generale wake wanashomia arme yote. Sasa naona Daudi anakia kule kwa maana kichwa ya Goliath. Generale ashashindwa, mtu malifa formation. Daudi akamwambia, Sauli akamwambia, ule kijana ni mtoto wa nani? Ule generale akasema, na mimi sijua, muulize wewe peke. Hata ule generale alikuwa anajua, angesema kajuni vya haya. Vita ilimshinda yeye mwenye alifanya formation, lakini kama mtu bugebuge sana kanaweza vita. Kaliwa kama mtu bugebuge mbele ya macho ya wanadamu, lakini mbele ya macho ya Mungu Daudi alikuwa jea. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi sana karibia pale, Sauli anamkaribia, anasema mniletee Daudi huku. Akamuuliza Daudi, wewe uko mtoto wa nani? Daudi akamwambia, mimi mtumishi wako niko mtoto wa Yese. Bwana Yesu asifiwe. Aseme uko mtoto wa nani? Niko mtoto wa Yese. Yese katika mji wa Betlehemu, Yese alikuwa ana jina. Yese alikuwa ajulikane pale. Lakini siku yenye Daudi anashinda vita, wakauliza uko mtoto wa nani? Ndio siku moja niambia watu hapa, kama wewe ukujulikana juu ya familia yako itajulikana juu yako. Kama ukujulikana juu baba yako aliuza magari, watauza magari na zamaa yako inajulikana juu yako. Wanaanza uliza, ule naye ni mtoto wa nani? Unakaa jina la baba yako, hawaijua hata. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua kwa watu wenye walizaliwa bakutana wazazi bashaandaa kila kitu, magari iko, manyumba iko, wale watu ni neema kubwa. Lakini shie wengine tulizaliwa mjamaa hamuna kitu. Na ukijua umezaliwa mjamaa yenye haina kitu, inalomba upambane kwa bidii na kwa akili. Lakini watu wengi wanapotea. Unakutana mwingine alizaliwa babake ashamtayarishia vyote. Akienda leo anaona mfuata mnalewa pamoja. Akienda makaraoke mnaenda pamoja. Mko nenda naye lakini yeye balishamtayarishia. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alijua ni si baba yangu ndani ya Israeli hana historia. Kumbe kule kwenye mimi naenda mie Daudi inaloma niende nianzisha historia ya familia yangu. Na wewe usulikia tu kuesesera. Leo Mungu afanye kwa tugu yako ya kuanzisha historia ya baraka ndani ya familia yako. Na tugu ya mwanadamu ikifika, kenye kilikuwa kiatokeaka mjamaa yako, kinatokeaka kuchina yako. Mjamaa yote ya Yese, mukoo wa Yese, hamuyatokeaka hata chef de quartier, lakini kwa ajili ya Daudi ufalme unatokea. Na wewe si Mungu akusaidie. Mjamaa yako wewe ndio tokee mtu wa kuinua familia. Sinawezekana? Inawezekana? Inawezekana wewe ndio toke muda wa kuinua jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi akapenda Mungu sana. Sasa Daudi anaona vile Mungu anamfanyizia. Daudi akapenda Mungu sana. Wengine wangelicheza na Mungu, lakini Daudi alikuwa anajua huyu Mungu kwa ananitosha. Mimi natoka mfamilia yenye haina jina, lakini kupitia mimi wanaanza jua baba yangu Yese. Kumbe kama wengine wanaweza acha Mungu, mie Daudi siwezi acha Mungu. Na ukijua kwenye Mungu alikutosha, hata wengine wacheze na Mungu, hauwezi acha Mungu. Mie peke mimi naangalia kwenye Mungu alinitosha, hata wengine wanaweza acha Mungu, mimi siwezi acha Mungu. Juu nikiangalia kwenye alinitosha, mzazi wangu hangenitoshaka pale. Barafiki yangu abangenitoshaka pale. Lakini kwa kuwa yeye ni Yesu Mwokozi, anaokoaka wenye dhambi, ndio maana alitowaka pale. Ndio maana siwezi acha Mungu. Na wewe anede 2025 usiache Mungu. Hata uyapata manyumba, magari, kazi, hauyapata ndoa, usiache Mungu. Juu kwenye ulikuwa jana haiko ndio kwenye uko leo. Na uko mtu uko natamani hakuwa kwenye uko leo. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja niambia kwa watu, Mungu atufikisha kwenye anapenda tufikishe. Kwenye tuko, ukiangalia zamani ulikuwa upate na 500 francs kulipa bisi. Lakini leo unaanza kujilipia bisi wewe peke. Si Mungu anakuinua. Zamani ulikuwa huna uwezo wa kujilipia nyumba ya $10. Leo unaanza lipa nyumba yako ya $20. Si Mungu ashainua. Zamani ulikuwa huna uwezo wa kujiuzia hata telefoni ya $10. Lakini leo uko na $100. Si Mungu ashainua. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunapendana tu Mungu atupatie, Mungu na mimi nifanye savani, hapana. Ile ni Bokristo wa bupumbafu. Baje kuambia kwenye alianzia kaje afike kwenye iko leo, alipitia vipindi vigumu sana. Lakini wewe unapenda ulale ulamuke, ukue saa fulani, hapana habikwake vile. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Samueli wa pili sura yake ya 9 na mstari wake wa kwanza. Na hapa ndio tutamalizia, ndio tunaona muda wetu unaenda. Daudi alikuwa alifanya agano na Yonathani. Na Daudi Mungu anamfanya na kuwa mfalme. Daudi akasahabu agano alifanyaka na Yonathani. Na Daudi kafikia wakati akamata mashamba na manyumba yote yenye ilikuwa ya Sauli, akavikamata vikakuwa vyake. Na muzao wote wa Sauli mlikuwa mnabakia mtoto umoja. Siku moja kwenye Daudi kona ikala akakumbuka, akasema mimi nakumbuka nilifanyaka agano na Yonathani. Na inalo mbele agano na mimi nilipe mtu mmoja wa ile familia mema. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa tunaikala hapa na uko mtu mwenye Mungu anakosesha amani juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa tunaikala hapa na sai Mungu anakosesha mtu mmoja amani juu yako, akukumbuke tu. Akaita mtumishi wake Siba akamwambia, eske mkizazi yote ya Sauli, mnyumba yote ya Sauli, eske mungali hata mtu mmoja? Siba akamwambia mfalme,
Munyumba mukizazi ya Saule mungali mtu umoya tu, na ule mtu umoya iko kiwete, iko kilema, na iko kule Londebari. Bwana Yesu asifiwe. Siba anajua kisi mfalme alishaweka sheria. Anasema mfalme wangu kilema haezi ingia mwa ile vile yote ya Yerusalema, kilema hata kanyaga. Na Siba akajua nikitayarisha bulema yake huyu mtu hata ingia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa mtu anawazaje kuna ukritike, kumbe kuna tuma kwenye balikuwa bakujue. Aseme angali umoya mwenye ni kilema. Mfalme akamwambia wewe ndio niletee hai. Banenda kwenye Siba iko, kwenye Mefiboshete iko. Mefiboshete anaogopa, ndio anajua sheria iko. Yeye inasema kilema hata ingia mnyumba wa mfalme. Akajua leo kufa yangu inafika. Kumbe ile siku ilikuwa tu yake ya kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Njoo mimi naambia watoto ya Mungu, kwenye unaona kifo, njoo kwenye Mungu anaonaka uzima. Kwenye unaona mwisho, njoo kwenye Mungu anaonaka mwanzo. Akaogopa akasema leo kufa yangu inafika. Bakamuleta mnyumba wa mfalme, Mefibosheti iko natetemeka. Mfalme anamwambia Mefibosheti, usiogope, kwa maana kuanzia leo Mefibosheti utakula kumeza yangu. Tu ya mwanadamu ikifika unakula kumeza ya wafalme. Asema utakula kumeza yangu. Mefibosheti akaanguka chini. Akaambia mfalme, sasa mfalme, binawezekana mie Mefibosheti imbwa mufu alijilinganisha na imbwa inakufa, mtu mwenye ana vale, binawezekana na mimi kule kumeza ya mfalme, na wewe inawezekana umejiona sana Mefibosheti. Inawezekana umejineglige, umejiona wewe hauko tena mtu wa vale, lakini Mungu angana kuona mtu wa vale. Na tu bila kujifika, Mungu anakubadilishia kama mazingira, anakupeleka mazingira yenye yako ya miaka yako. Akamwambia kuanzia leo utakula kumeza yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tu ya mwanadamu ikifika inaangushaka kwanza sheria. Sheria inasimama kilema hata ingia, lakini juu tu yake inafika, sheria ya kwanza inafanya nini? Inaanguka. Ya pili akamwambia kuanzia leo mashamba yote ya baba yako na kurudishia. Tu ya mwanadamu ikifika inarudishaka vyote venye vilipotea. Haunisikie mzuri? Tu yako ikifika vyenye vilishaka potea, vyenye balishaka kubeba, bana virudishaka bo peke bila kuwalomba havyo. Na niko na kuombea Mungu ya 2025 tu yako ienee, barudishe vyako vyote venye waliiba. Kama ni shetani alikalia baraka zako, azirudishe. Kama ni kazi yako walikalia, bairudishe. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na matumaini na uwezekana, lakini mimi najua hauna imani. Watu wa mingi tuko hapa, haiko nasikia tebe tuko na ubiri. Iko na waza tu kesho fete itakuwa hai. Si apata birai, si apata nyama, si apata frite. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kwa mafrite. Bwana Yesu asifiwe. Njoo mimi naambia watu usikulake deni juu ya fete. Juu fete na ishaka deni na bakia. Na wewe nakushauri usiende kula deni. Kama hauna, kunywa hata mai inatosha. Hii ndio fete ya kwanza yenye tuko hapa. Celebration ya kushukuru si Mungu ametuanzisha mwaka na ametumalizisha mwaka. Hakuna nyingine fete ya kushinda hii. Batu waje kushimanga kubigai hapo, ubaambia na mimi nilikuwa bigai ya mbinguni. Batu waje kuima kwa nyama zao, ubaambia na mimi usiku nilikula manyama za mbinguni kwa SSR. Mfalme akamwambia akasema, Siba, kuanzia leo hautakuwa tena mtumishi wangu, unakuwa mtumishi wa Mefibosheti. Bwana Yesu asifiwe. Tu ya mwanadamu ikifika, watu wenye walikuwa wanakupingaka sana, Mungu anabatia ku service yako. Tu yako ikifika, benye walikusemeaka mabaya, Mungu anabatiaka munjia yako. Na shabaya Mungu kubatia munjia yako ni siku moja basimame mbele zako bakuambie vraiment nisamee, haikukuwaka mie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wakisimama kuongelea mabaya, acha baongee. Watu wakikusemea mabaya, acha baongee, muda iko.
ile mabaya yao wao peke watabadilisha, watajeuza kauli. Maneno walikuwa wanasema na ibadilisha, wanakuambia vrema haikukuwa shie. Inawezekana tulikuwa tunafanya vile na tulishachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa historia moja yenye baba moja msiko wake anabeba mimba kunyumba. Babaje akamwambia wewe nilikuwa naonaka tu gisi wewe njoo wako tu. Kazi yako tutakuwa tunazalia tu hapa. Après miaka 2 yule msika anapata bwana wa etazini. Anaolewa na fama mariage. Sana maliza anauzia babake nyumba ya mzuri sana. Sana uliza za papa, uniambia nakuwa nazalia hapa kwetu. Sasa vinakuwa ase msika wangu nihurumie. Inawezekana kichwa yangu haikuwake sawa. Mungu analeta confusion mu batu. Mungu analeta kwa watu wanasimamaka wanajije wanaamua. Anakuona tu anaanalizia anasema huyu magaba lwake lunaisha. Anakuona huyu anasema magaba yake naishia pale. Na akili yake anamwambia vile. Sasa yenye Mungu anabadilisha ndio Mungu anafaka za confusion ile mtu. Yeye pekee anakiaka shuhudia ukubwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sheba Kristo leo hatuishi miujiza ya Mungu juu hatuna tena imani. Hatuishi miujiza ya Mungu juu hatuna imani. Tujikuwa tu na imani, hii kanisa ya SSR. Mungu atatosha batajiri humu. Hapana kubatosha nje bakuye. Mshie hapa. Mungu atatutosha mo batajiri wakubwa sana. Kama tuko tu na nini? Na imani. Asema mfalme akamwambia kuanzia leo Siba anakuwa mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie Mefibosheti mwenye anatoka Londibar. Londibar alikuwa mnyumba ya utumwa. Mtu Mungu anamtoshaka mtumwa, anampeleka mfalme, anampatia na wafanyakazi. Sasa mimi naona kwenye Mefibosheti alikuwa na kwenye wewe huko, inawezekana hata uko fasi ya mzuri. Lakini Mungu alitosha Mefibosheti alikuwa msituation ilikuwa ya nguvu kushinda yako. Eske yako itamshinda? Bwana Yesu asifiwe. Eske yako itamshinda? Mimi napenda tu ya année 2025 ikuwe année yetu tupandishe tu imani. Imani tu. Usiongeze vya mimi. Pandisha tu ngazi yako ya imani kuanzia leo. Uamini ujue gisi maisha yangu gisi iko leo. Siku moja Mungu iko na uwezo wa kuibadilisha. Ukikuwa tu na imani, hii mwaka haitaisha. Na ushuhudie ukubwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii mwaka haitafanya nini? Haitaisha na ushuhudie ukubwa wa Mungu. Mungu mwenye analokota Mefibosheti anamtosha Londibar anamtia mnyumba ya mfalme. Nini inawezishinda ole Mungu tu akutoshe kwenye huko akupeleke fasi kwingine? Na sasa tunaliaga tunaona kama Mungu atendake. Mungu anaangalia kahitaji yako ni kaloko sana, uko lomba tu kazi. Jua upate kazi unasema Mungu atendake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tunapandisha tu imani tu, hii mwaka inaweza kuwa mwaka yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii mwaka 2024 ilianzaka, bajene balisimama kila siku biko naimba, sasa hii mwaka ni mwaka yangu na mimi ndakuwa bosi. Hii mwaka ndauza gari, hii mwaka. Mimi naona mwaka inaisha, hawakuuza gari. Hii mwaka inaisha, hawakuwa babosi. Hii mwaka inaisha bakabakia bale. Na osi decide vile, pandisha tu imani. Waambie Mungu, hii mwaka imani yangu mimi naiweka kwako. Kupitia tu imani Mungu anaweza tenda vya kumlomba. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mwisho wa mwaka tunasikia watu wanashimama wanasema kabisa hii mwaka ni mwaka yangu hivi na hivi. Sana toka hapa nasema lakini Biblia inasema haviwezekani. Na havitakuwa. Si wanatuambia kabo kila mtu asimame ajitabirie hii mwaka wa 2025 yenakuya. Unasema hii mwaka natumika na mimi DGDA. Sababu unakuta msuri unatoka mlango unasema mbona babangu hatumika mu DGDA? Mbona mamangu hatumika mu DGDA? Kumbe inawezekana na mimi havitakuwa na binaisha vile. Lakini ukikuwa tu na imani utavisema hapa na kesho yake unaona vinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Basi muda wetu unaenda. Neno letu ya mwisho tunakutakia hii mwaka ikuwe mwaka yako ya baraka. Mungu akubariki. Amen.